imeita KWS, hakuna vile wanaweza kutokea kusaidia wananchi. Na sasa sisi kama Wamasai wafugaji tumekubali wito wa serikali. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweka curfew, tumekubali kwa mama nyumbani, ameweka lockdown, corona imesumbua, tumekubali kutii amri ya serikali. Saa hii Masai anategemea maziwa ya kikombe ya ng'ombe. Ng'ombe inakamuliwa kikombe moja ndio tunakula, ndio tunakunywa. Alafu simba anaingia, anakula ile ng'ombe, amekula njao, amekula mpaka watoto wa mbwa. Ng'ombe ile imekuliwa kwa hii kijiji ni zaidi ya ng'ombe 40. Tukinyamaza tu. Hivi sasa tumeamua na tunatangaza vita. Na ili tuelewane namna hii, kwa sababu hakuna vile KWS wanasikia sisi. KWS tunasema hivi. Ndofu akikula mahindi, ndofu tunaweka chini. Mahindi akikula ndofu, kuja huwa mahindi. Ng'ombe akikula simba, kuja huwa ng'ombe. Simba ikikula ng'ombe, sisi tunaua simba. Chui, ndio hiyo chui imekula zaidi ya ng'ombe mbuzi 10. Mingi sana. Kama mbuzi nakula chui, kuja huwa mbuzi. Chui ikikula mbuzi, tunaua chui hapa hapo. Tunadikilea. Hii operation tumeanza, na mimi ndio naongoza, tuko zaidi ya watu 50. Bai kesho kutwa, tunaweka watu 1000. Tunahakikisha wafugaji wote, na Narok, hapa Kajiado, Samburu, Transmara, mpaka wafugaji wote mpaka Waislamu, tunatangaza vita. Kwamba wanyama sasa sio kitu kwetu. Tumefumilia miaka mingi. Director wanyama wewe kaa Nairobi, sunguka wakiti, niko na hakika utasimama kwa hiyo kiti. Hiyo kiti itakuwa moto, utasimama. Yeah.